Baada ya kutoka kwa msimu mpya wa Young Farmers and Africa na kusambaa video ikimuonesha star wa muziki ambaye ni Diamond Platnumz akimpiga busu nzito mwanamke ambaye ni Fantana, kaka wa star huyo ambaye ni RJ, kupitia ukurasa wa Instagram wa official Zuchu amemuuliza pale sehemu ya comment kuwa ameshaona chombo hicho, ameshaona hiyo video au vipi, kitu ambacho Zuchu hakuonesha kufurahishwa nacho na kuishia kumwambia kuwa ameiona na kumwambia amfikishie ujumbe wa tusi msanii ambaye ni Diamond Platnumz. Lakini pia sehemu ya comment alionekana DC wa Instagram ambaye ni Mwijaku aliandika kuwa umeanza mapema official Zuchu kigodoro hiki oho. Lakini unaweza ukacheki hiyo picha hapo ya official Zuchu na ukatoa maoni yako hapo kwenye comment kuwa umeona nini hapo, je, kigodoro kimehusika au ni unafiki wa Mwijaku. Baada ya hapo dada wa Diamond Platnumz ambaye ni Isma Platnumz alireply comment ya Mwijaku na kusema kuwa chill au ni mwite Somo. Hii comment kiukweli kwa upande wangu mimi sijaelewa Isma Platnumz alitaka kumaanisha nini. Lakini pia unaweza kashare nasi mawazo yako kupitia sehemu ya comment hapo, bila kusahau kusubscribe hapa Shambe Media kwa taarifa zingine kwa kila wakati. Mimi naitwa Shambe Boy, unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter, bila kuisahau TikTok kupitia jina la Shambe Media. Tunawapenda sana ninyi wafuatiliaji wa Shambe Media na tunatakia usiku mwema, bye bye.